kutoka mipaka yetu yote na hasa Sudan, kwa sababu wengi wameuawa brutally na wanauawa na hakuna justice. Wito wangu ni kwa rais, kwa sababu yeye ndiye ameshikilia upanga, alituambia ameshikilia upanga, aongee na Salva Kiir, waongee na wakae chini pamoja, wasaidie security ya madereva wetu na wafanyabiashara wetu na vijana wetu wanaokwenda kujitafutia, hata kama ni wachungaji wa ng'ombe ama nini, watu wote walindwe katika nchi ya Kenya. Kila mtu ako na haki ya kutafuta mahali popote pale anapotafuta na kwenda nyumbani kwa usalama na kufurahia jasho lake. Haifai kabisa. Mimi wangu naongeza ya kwamba nimesikia Uganda wakiuliwa mtu wao mmoja, wanafunga mpaka, lakini sisi we have been too loose. Mipaka yetu yote ni porous. Waweru walikuwa mtu mzuri, kijana generous, mwenye bidii, amefanya mambo mengi, amesaidia familia, ameinua vijana wao, ndugu zao. Na pia Waweru ni yatima, hana baba, hana mama, amewaacha watoto wadogo. Serikali iingilie. Ninauliza serikali namna hii, mtu akiuawa na simba ana malipo yake, akifinywa na ndovu ana malipo yake, lakini mtu akipigwa na bunduki, kwani hakuna malipo ya mtu ambaye amepigwa na bunduki? Hakuna compensation ya mtu ambaye ameuawa na upanga ama bunduki? Gabriel Kinyanjui, mimi ni mkaaji wa hii area. Waweru amekuwa friend yetu kwa miaka mingi na amekuwa driver na ametrain madriver wengi, vijana young generation. Hii serikali yenye tuko nayo saa hii hakuna kazi. Watu wenye walikuwa wanatusaidia ni kama akina Waweru. Akishapita pale na gari, akishaona wewe umekaa hivi anakuita, mnaenda na yeye anakutrain. Sasa saa hii ndio Waweru tunasherehekea maisha yake, maisha ambapo yenyewe yeye kuwa mgonjwa, maisha yenyewe alikuwa kwa kazi yake, lakini sasa tunakuja kuomboleza maisha ambaye amepoteza kwa country nyingine isipokuwa ni Sudan. Sasa sisi tulikuwa tunauliza serikali, sasa hii madriver wetu, kuna madriver wengine wetu karibu 5 wa hii area wako hiyo country. Sasa huyu mmoja wetu ameletwa, hiyo wengine tunaexpectia tufanyiwe nini? Sasa ndio tulikuwa tunaomba serikali ituangalilie kama sisi vijana wadogo, juu sasa mahali imefika hakuna kazi. Ile watu wanatusaidia ni ya madriver, akikuja aone juu sisi tunakaa karibu na highway. Sasa mtu akiona umesoma huna kazi, huyu ndio anakuja anakuchukua na kupea kazi. Sasa ndio hao tunapoteza hivi. Sasa sisi kama wananchi wa Mokinyai hatuwezi kubali kama hiyo. Sasa serikali tunaomba kuanzia mbunge wetu sasa ndio akasoma budget na ametoka hii eneo, atuangalilie maneno. Kwa majina yangu naitwa David Maina Kiarie. Mimi ni kiongozi wa madereva ambaye ni mtetezi wa wanyonge. Hili jambo lilitupata rafiki yetu, lilitupata kule Sudan, ndio tumekuja kushirikiana na familia na marafiki zao ili tuweze kufikisha hii ujumbe kwa serikali. Tumekuwa tukipoteza madereva wengi sana. Aliweza kupigwa risasi akiwa akidriva mafuta pande wa Wau. Hivyo huu jamaa amepoteza maisha yake akiwa kazini. Alipigwa risasi, na tumekuwa tukipoteza madereva wengi sana nchini Sudan kwa njia hii, na habari haifikii serikali. Ningeomba hii jambo lifike mwisho kulingana na vile nimekuwa nikisukumana nalo. Nakumbuka mwaka wa 2022 niweza kukaa na CS Cherugui kwa ofisi yake, nikamwambia hili jambo tulijadilie, na bado linatukaza sisi madereva wa masafa marefu. Tumekuwa tukipoteza maisha kila wakati. Hivyo ningeomba serikali ingilie kati hili jambo, tulifalie juga kwa kila mmoja ili tusiwe tukipoteza maisha kule nchini Sudan. Tumekuwa na masaibu kule Sudan, madereva pande wa pesa, ile pesa tunapewa ni duni, hazitoshi zile raga ziko kule, madereva wanateseka. Ukifika Eregu hata kuingia kule roadblock ni nyingi. Ukienda pale yule wa Sudanese hawataki kusikia kwamba unaweza jitetea ati una pesa kidogo. Wakikwambia shilingi 10,000, ukimwambia una 5 anakuambia toa 15. Hiyo masaibu tumekuwa tukipitia zaidi. Hivyo ningeomba serikali ya Kenya na serikali ya Sudan, maana najua mnakaa chini mnajadiliana, hili jambo likaliwe, lijadiliwe, haya mambo yaweze kukomeshwa.
Hivyo ningeomba kwa heshima kwa madereva wenzetu, hii jambo lifike mwisho. Huu tunaenda kumuzika na bado kuna mwingine tena tulipoteza maisha juzi hivyo na hii njia hivyo. Kwa majina mimi naitwa Michael Njoroge. Pia mimi ni trucker, ni driver trailer. Mimi naishi hapa hii sehemu ya Mukinyai, ambapo ndio nyumbani kwa Kineu. Dereva ameuawa hapa. Huyu dereva tumekuwa naye, tumesoma pamoja, tumeroa pamoja na yeye. Sasa wakati kifo yake ilifika, nisikia uchungu sana juu. Tulikuwa tumeongelea kama jana, na kesho yake asubuhi kupiga simu napiga, nasikia umesikia ripoti yote? Nikamwambia sijasikia. Gani? Sijui nini. Kusikia nikahakikisha ni kweli dereva ameenda. Sasa mimi trucker, mimi pia naenda transit, lakini mimi sijafika Sudan. Lakini masaibu nasikia madereva wenzangu wanaenda Sudan, hiyo napitia. Mimi roho yangu ikataa kwenda Sudan kabisa. Unaona, nasikia watu wanauawa, mara unapigwa viboko, sijui 60 ukifanya kitu, makosa yenye hata haina maana yote. Na mimi nikiangalia hapa Kenya, nchini Kenya, tuna Wasudanisi wengi sana. Na ni mandugu zetu. Hakuna mtu yeyote mwenye akona shida nao. Lakini sasa hizo wenzetu, madereva wenzetu wakienda pale, wewe unauawa ukiwa kazini. Kama yeye amepigwa risasi for nothing. Unaona? Sasa ni mtu mdogo, wako miaka 40, mnaona familia yake ni changa kabisa, amewacha watoto shule, amewacha mjane, bibi mdogo. Sasa nani atashikilia familia yake? Yeye ndiye alikuwa breadwinner wa familia yake. Kwa hivyo kusema kweli ni uchungu, madereva tunapitia mateso sana. Pia tunatuma mwito kwa serikali, tafadhali serikali, kuanzia hata president, PS wa barabara, Murkomen, fuatieni kitu mjue, mbona sisi wa Kenyans tutaisha watu wangapi watakufia Southern Sudan, ndivyo serikali ichukue hatua. Hili ilikuwa ni jambo moja ina uchungu sana, na ilikuwa inastahili serikali ichukue hatua. Serikali kuanzia president, PS na wao wote wanahusika na mambo ya barabara na nini. Mtu mwakishie wa Kenya usalama wakati wanaenda nje. Huyo dereva aliwa saa 2 asubuhi mchana. Si ati ni usiku, saa 2 mchana. Nasikia sheria ya Sudan ufunge kazi saa 10, uamke saa 2. Huyo aliwa saa 2:40. Si ati alitembea usiku ama nini. Sasa hii ni kitu imekuwa uchungu sana. Huyu sisi tuko na chama hapa Mukinyai, amekuwa ni mwanachama wetu, na sasa tumepoteza mwanachama alikuwa maana sana. Kwa hivyo serikali kusema kwa tuko na uchungu kama pande ya madereva, watu wa kijiji, tumepoteza mtu alikuwa tegemeo kwa familia yake na kwa familia wengi sana. Kwa hivyo mwito wangu mimi kwa serikali, tuangalieni mambo ya security. Kuna insecurity kubwa sana pande nchi hizo za nje, na sana Sudan na Southern Sudan.